Maafisa wa polisi kaunti ya Bungoma wamenasa mifuko 120 ya mbolea inayokisiwa kuwa gushi iliyokuwa imepangwa kusambazwa kwa wakulima katika maeneo tofauti kaunti hiyo. Kisa hiki kinajiri baada ya kuzuiliwa kwa lori lililokuwa likisafirisha mbolea hiyo. Shehena hii yenye mifuko 120 ya mbolea inahifadhiwa katika makao makuu ya polisi kaunti ya Bungoma baada ya kunaswa kufuatia taarifa kuwa ni mbolea gushi. Shehena hii ilitarajiwa kusambaza kwa wakulima ya maeneo tofauti kaunti ya Bungoma. Seneta wa kaunti ya Bungoma Koli Wafula alipokuwa akihutubia wanahabari katika kituo cha polisi cha Bungoma aliashiria wazi wasiwasi wake kuhusu tukio hili. Wakulima wa Bungoma na washikadao vile vile walipasua mbarika wakasema mbolea ambayo tunaiona si ya kawaida. Mumejionea, gunia limefunguliwa, magunia, mbolea iliyomo ina unyevu unyevu. Na iwapo mbolea hii ina unyevu unyevu kabla kutumika, kuna dosari. Wakuli alisema kuwa shehena hiyo ilisafirishwa mwishoni mwa juma kinyume na kanuni za serikali, wakati ambapo ofisi za serikali zilikuwa zimefungwa. Jambo lisilo la kawaida na ambalo limeibua maswali chungu zima miongoni mwa wakulima na washikadau wa kulima kaunti hiyo. Vile vile jambo ambalo liliibua shauku ni kwamba mbolea hii ililetwa Jumamosi majira ambayo kwamba ofisi za serikali zimefungwa. Haya ni mambo ambayo huibua shauku miongoni mwa wakulima na miongoni mwa shikadau wa ukulima katika kaunti ya Bungoma. Aidha, seneta huyo ameitaka shirika la kutathmini ubora wa bidhaa nchini almaarufu KEBS pamoja na serikali kitaifa na ile kaunti kuwajibika na kuanzisha uchunguzi wa kina ambao matokeo yake ambayo yatasaidia kuhakikisha kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wahusika. Kuomba serikali KEBS, KEFIS na serikali ya kaunti kuwajibika na kuambia watu wa Bungoma ukweli. Utafiti wa kina ufanywe. Mbolea iliyoletwa pasipo kujua kwa waziri. Nimeongea na waziri fedha asubuhi, akasema hakujuzwa kwamba mbolea imekuja Jumamosi. Hii inadhihirisha kwamba palipo na moshi pana moto. OCPD wa Bungoma Kusini Jeff Wilson Muraya alithibitisha kisa hicho na kusema uchunguzi ungali unaendelea huku lori lililokamatwa likisalia kwa ushahidi muhimu katika kubaini kweli wa mambo. Sakata ya mbolea gushi inazidi kuibua hisia mseto miongoni mwa wakulima na viongozi nchini ambao wametaka uchunguzi kushika kasi na serikali kuwachukulia hatua kali washukiwa wanaosambaza mbolea gushi. George Kayesi, Look Up Weekend. Naam, shukrani George Kayesi kwa taarifa.